Takwenya. Nani iko hapa? Na mnajua mimi ni Masai bado eh? Kuna vile nataka niambie hii watu story ingine tena hapa hivi. Nimekuwa nikichunguza chunguza watu wengine hapo wako na madharau sana. Juzi nimejaribu kuvuka Lamu, mwingine amekuja akasimama kando yangu anaanza kucheka. Anasema kama nitafuka ama nitafukishwa. Nikamwambia wewe kijana, kwani uko na miaka ngapi? Akanijibu sana kwa ukali. Nikamwambia rafiki yangu, hebu niheshimu. Huwezi ona mimi najaribu kukuja hapa kuacha kufanya fanya kazi yangu. Hey, unajua ni dawa ya pesa ngapi nimebeba kwa hii kibuyu yangu? Kwani wewe uko namna gani? Madharau utawachanga. Na unadhani kwanza mimi ni fala ama unadhani sijekanuka? Kwa nini mnapenda kudharau Masai? Ama ni vile umeniona nimejifunga tu hii kaleso kangu hapa hivi kwa shingo? Kwani unafikiri hii leso inaweza kuwa pesa ngapi? Wewe kwanza umevaa hiyo kajinsi kako hapo. Labda umenunua hapa Kigomba hapa chini. Hiyo jinsi yako nikifikiri ni kitu kama 50 ama 100. Wewe jamani, heshimu watu wengine. Mimi si mtoto uniambie unataka kunifukisha hii barabara unipeleke bande ile nyingine. Mimi ni mtu mzima na mimi ni asula. Mimi niko kwa timu ya asula. Hata ukiuliza watu wengine watakuambia mimi nafanyanga kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni na sidani kama wewe. Na kwanza hata kwanza wewe, hebu koniambie kwanza kitu ya kwanza. Hiyo viatu yenye umevaa, mbwana ni kama umeandika jina na kalamu ama na baro? Ama ulitumia mark pen kuandika hiyo jina Nike? Kwa sababu hii viatu hata sio hiyo Nike yenyewe. Mbwana unaleta matusi hapa? Wewe ukinianzia matusi mimi nitakupeleka mbio. Hebu ko saa zingine heshimu watu wengine na uachiliange watu wengine. Wacha kierere. Ama unataka nikupatie matibabu saa hizi? Mimi ni mtu ule mbaya na nitakana ukwe na heshima. Kwa nini unataka kuanza kitu kama hii na saa nyingine mimi ndakupatia hiyo break? Hey, wasa. Yeah, wa. Nikafika pale mali pengine nikaona jamaa mwingine hapo amesimama hapo kando. Akaniambia hero habari yako. Nikamwambia hapana, ita mimi hero. Mimi niko na jina mimi. Kwa majina mimi naitwa Alex. Mbona unaniita hero? Mimi si kijana mdogo, mtoto mdogo. Kwani mko na maradharau aje? Hey, mimi ni mtu mzima, muache ni aso. Mimi nimekuja hapa kama watu wengine. Bwana mko na concentration mimi kuona tu mimi Masai peke yake. Kwani ile watu wengine wenye wamekuwa hapa, mbona muwasalamia hawa? Mbona muwaulize maswali? Kwani imekuanga tu ni Masai kila mahali? Hey, muachane na mimi. Mimi niko na jina. Mimi naitwanga Alexandra. Kama unataka kuona mimi zaidi ni visit hapa kwa maduka zangu. Niko na maduka kadhaa. Wanasema mimi sijui kuhaso. Mimi niko na maduka na niko na kila kitu.